Na mshukrani Kioria. Mtazamaji, sasa tuelekee kwenye ukanda wa pwani ambapo kampuni ya Mitchell Cotts imekanusha madai kwamba shehena ya sukari iliyonaswa na halmashauri ya bandari katika mabehewa yake mwaka jana inauzwa humu nchini. Mkurugenzi wa operesheni katika kampuni hiyo James Rarieya amesema sukari hiyo ilikuwa imeidhinishwa kuwa salama kwa matumizi iliposafirishwa kutoka Mauritius kabla ya meli iliyokuwa imebeba mabehewa hayo kupata hitilafu ilipotia nanga katika bandari ya Mombasa ambapo mabehewa 13 yalilowa maji na sukari hiyo kuharibika. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Juney Karisa, shirika la kitaifa la kukadiria ubora wa bidhaa limechukua sampuli kutoka zaidi ya magunia 2000 kabla sukari hiyo kuachiliwa kwa mwagizaji. Kampuni ya Mitchell Cotts imefafanua kuhusu kuwepo kwa sukari inayodaiwa kuharibika katika bandari ya Mombasa. Lakini hawaumi, wameshiba sukari. Shehena hiyo iliyosafirishwa na meli kwa jina MC Eagles iliyoagizwa na kampuni ya Eleven Logistics Limited na kudhaminiwa kwa uhifadhi katika kituo cha Mitchell Cotts iliwasili katika bandari ya Mombasa kutoka Mauritius mnamo Oktoba tarehe 9 mwaka jana. Hiyo mali ilipotoka kule ilikotoka ilikuwa tayari imeshathibitishwa kwamba ni mali safi. Meli hiyo ilipata hitilafu ikiwa baharini lakini ikanusuriwa na halmashauri ya bandari. Baada ya ukaguzi, mabehewa 13 kati ya 46 yalipatikana meloa maji na kuharibu magunia 8025 ya sukari huku magunia 19300 yakisalia salama. Hata hivyo, shehena nzima iliyozuiliwa na maafisa wa afya wa halmashauri ya bandari walioagiza kuwa ihifadhiwe katika kituo cha kuhifadhi mabehewa cha Mitchell Cotts kusubiri uchunguzi mapema mwezi Disemba. Kwa vile ilikuwa ije huku ikawa imeingia maji, mwenyewe akasema basi tafadhali ipokeeni, tutatuma watu waangalie. Wakati ajali imetokea, na unajua hata barabarani tu ukipata ajali utachukuliwa miezi miwili mitatu uchunguzi nini mabaguru ya daktari, so ni katika hiyo process ndio ambao ili delay hiyo mali kutoka. So bado tuko katika hiyo hali ya kungoja lab results, test results, ndio tujue kama tutapata maagizo gani ya kufanya na hii sukari. Mnamo Januari tarehe 9 mwaka huu, mbele ya wahusika wa uagizaji huo, shehena hiyo ilifanyiwa ukaguzi huku maafisa wa shirika la kitaifa la ukadiriaji bora wa bidhaa KEBS wakichukua sampuli kubainisha usalama wake. Kwa kweli tukipima na macho yetu ama tukiangalia na macho yetu inakaa intact, lakini wataangalia kama kweli ili nayo pia iliingia shida. Ile nyingine hata kwa macho ukiangalia inaonekana kweli ina shida. Huku hayo ya kijiri, mwagizaji wa shehena hiyo Rehema Badi, ambaye ni mfanyikazi katika kituo hicho cha uhifadhi, ametuma ombi la kutaka kuachiliwa kwa shehena hiyo inayosubiri kibali kutoka kwa idara ya forodha. The actual ship of the cargo, the Mauritian syndicate, walikuwa wame authorize akuwe kama agent. Hakuna mali imetoka, nikuelezea kwamba sisi huwa tunatoa kitu inaitwa gate pass. Gate pass hatuwezi kutoa kama KRA, KEBS, KEFIS wanahusika kwenye release ya mali hawajasema mali itoke. Bila hiyo mali haiwezi kutoka. Juni Karisa, mbele kutoka kaunti ya Mombasa.